kutoka kwenye ahadi zako, hujawahi kutoka kwenye neno lako. Daima unasimama hapo, na sisi siku zote ndio tumekuwa tunaliacha neno, inatupelekea tunapata matatizo. Lakini hatuna baba mwingine, wala hatuna Mungu mwingine, wala hatuna mwokozi mwingine, hatuwezi kwenda kokote. Ndio maana asubuhi ya leo tumekimbilia kwako, kwamba tunajua tunayo mapungufu mengi, tunajua kwamba tuna shida nyingi, tunajua kwamba tuna matatizo ambayo hatuwezi kuyatatua. Na wakati mwingine tumejaribu kwa jitihada zetu, tumejitahidi sana kwa akili zetu, lakini tumekwama. Baba Mwokozi, kama baba mwema ambaye siku zote umekuwa unatupokea, tumekuja asubuhi, naomba angalia kilio cha binti yako, angalia kilio cha mtoto wako, angalia kila nafsi hiyo kuja hapa ina shida chini ya moyo wake. Naomba Bwana ukaweze kuzitatua. Tazama Baba, tunaendea upanga ambao ni neno lako likatoa kuwili, inaweza kuzigawa mwili na nafsi, ikagawanya mafuta na katambua kila aina ya mawazo yote mabaya na mazuri, na kuweka kila jambo mahali pake. Tuko tayari kusaidishwa, tuko tayari kukemewa, tuko tayari kurudiwa. Baba, tuandae mioyo hiyo, mioyo yote yote ambayo imegandamizwa sana, naomba Baba ukaipe uhuru siku ya leo. Amina. Shida zote ambazo zinasumbua watoto wako, naomba leo zikatatuliwe Bwana. Wale wote wanaodaiwa, naomba ukawape nafasi ya kuweza kuwalipia madeni yao. Najua jinsi inavyotesa na jinsi inavyosumbua. Wote wote wanaodaiwa kodi, ziwe ni ada za shule, iwe ni mambo yote yanayowasibu wakashindwa kuabudu katika roho na kweli, nahitaji asubuhi ya leo yaweze kuisha Bwana. Mungu, hatuna mahali pengine pote pa kwenda, tumekulilia wewe, tusaidie. Msaidie mhudumu wetu, msaidie, mtie nguvu Bwana. Amina. Huu mkutano ndio umeuandaa kwa namna ya kipekee na kwa namna ya ajabu. Amina. Nasi tunashukuru sana Bwana. Jana tulizungumziwa jambo moja kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wako nabii. Yes. Kwamba watu wote wanapofika mahali wakaanza kupuuza, watakuwa wakavu, watakuwa wakabe, watakuwa washupavu, wasiojali, wasio hata jali kitu ule wokovu uliopewa. Naomba kati yetu asiwepo hata mmoja wakuwa na tabia hiyo Bwana. Sisi ni watu ambao tunajali, tunathamini kutupa ujumbe huu wa thamani. Amina. Na ndio maana tunalitukuza jina lako. Yes. Tunavyokushukuru kwa ajili ya mchungaji mwenyeji. Amina. Na wote na kusanyiko zima, Yesu unavyowabariki na kuwainua. Yes. Na Yesu ambao umezidi kuwapa upendo wao kwa wao, wanavyozidi kushikamana kuwa donge nono sana. Amina. Mungu, na huo mpango wa ujenzi. Yes. Ambao unajua wataenda wapi, watakuwa wapi, naomba ukaufanikishe Bwana. Tunahitaji hilo jengo, ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yetu. Yes. Mapema iwezekanavyo, ili tuwe na uhuru wa mahali pa kwako. Amina. Tunaacha yote mikononi mwako, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Chelewa sana. Welcome you brother. Pastor Robert. Want you to feel at home. Jisikia nyumbani. You have enjoyed your message from yesterday. Tulifurahia ujumbe jana. Let's say you put the foundation. Jana uliweka msingi. So maybe we'll start building now. Sasa utaanza kujenga. May God bless you richly. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Amen. Isn't good to be in the house of the Lord this morning? Je, ni vyema kuwa nyumbani mwa Bwana siku hii? Amen. Can you say amen? Naenda kusema amina. Naenda kusema Bwana asifiwe. God is good all the time. Naenda kusema Mungu ni mwema wakati wote. All the time. Wakati wote. God is good. Mungu ni mwema. It means that if you are up on the mountains, manake kama uko juu mlimani, or deep in the valley, au chini huko kabisa bondeni, God still is good for us. Mungu wetu bado ni mwema kwetu. Amen. Amen.
He knows. Kwa kuwa anajua. What is the best for us? Kile kilicho bora kwetu. What do you need in very moment? Kile ambacho unahitaji wakati huu. Praise the Lord. Amen. Asifiwe. So praise the Lord and this. We are very thankful. Na sisi ni wenye shukrani. Yesterday Lord Jesus visited us. Amen. Jana Bwana Yesu alitutembelea. Amen. And we could lay the small foundation. Na tungeweza kuweka msingi mdogo. Because we know that there is a foundation. Kwa kuwa tunajua kuna msingi. But then we have to build up. Lakini imetupasa kujenga. To the roof, amen. Kujenga kufikia kwenye paa. Keep strong. Na jiwe la kifuniko. He's coming. Linakuja. This is our time. Huu ni wakati wetu. The time of coming of the keystone. Wakati wa kuja kwa jiwe la kifuniko. Naenda kusema amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So let's stand on. Tusimame kwa miguu yetu. And open your Bible. Na fungua Biblia yako. And we'll read from 1 Corinthians. Tutasoma katika Wakorintho wa kwanza. Few verses from 12th chapter. Mistari michache toka katika sura ya 12. We'll start Corinthians 1 12:4. Wakorintho wa kwanza 12:4. Now there are diversities of gifts, but the same Spirit. Basi pana tofauti za karama, bali roho ni yeye yule. And there are differences of administrations, but the same Lord. Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Amen. And there are the diversities of operations, but it is the same God which worketh all in all. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. But the manifestation of the Spirit is given to every man to profit with all. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana. For to one is given by the Spirit the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit. Maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo roho yeye yule. To another faith by the same Spirit, to Amen. Another the gifts of healing by the same Spirit. Mwingine imani katika roho yeye yule na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja. To another the working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, to another diverse kinds of tongues, to another the interpretation of tongues. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kuponya, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. But all these worketh that one and the self same Spirit, dividing to every man severally as he will. Lakini kazi hizi zote uzitenda roho huyo mmoja yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Amen. Amen. Can you say amen? Naomba sana mimi. So we see that God is very rich. Tunaona Mungu ni tajiri sana. And he gives his gifts. Na yeye anatoa vipawa vyake. But we need himself. Lakini tunamhitaji yeye mwenyewe. We need today a giver. Imetupasa kuwa yule mtoaji. We will receive a giver. Tukimpokea mtoaji. Receive all gifts. Utapokea vipawa vyote. Will work. Na hivi vipawa vitatenda kazi. In you. Ndani yako. And for your good. Na kwa ajili ya kukutendea mema. In the right time. Wakati sahihi. The right gift will operate in you. Karama sahihi itatenda kazi ndani yako. Nalo sababu. Giver. Tunamhitaji mtoaji. And the giver is today. Na mtoaji yuko leo. He came in our day. Alikuja siku yetu. To enter you. Ili kukuingia wewe. To became your part. Ili awe sehemu yako. As you became his part. Unapokuwa sehemu yake. Let's bow our heads. Tuinamishe vichwa vyetu. Heavenly Father. Baba wa mbinguni. We are so privileged people. Sisi ni watu wenye majaliwa sana. We gathered together this morning. Tungeweza kukutanika asubuhi hii. This place. Na kuwa mahali hapa. In your
katika uwepo wako Bwana Yesu, tunashukurani sana kwamba unatutembelea tena na tena, kwa kuwa umeahidi tayari katika neno lako, wawili au watatu wakikutanika pamoja kwa jina lako, wewe ungekuwa katikati yao. Na tuko hapa Bwana, tumekusanyika pamoja, sio kwa jina la mtu yoyote, sio kwa jina la ndugu Robert, sio katika jina la ndugu Branham, tumekusanyika pamoja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na wewe unapaswa kwa neno lako mwenyewe kuja na kututembelea asubuhi hii. Bariki mdomo wangu, nataka niwe njia yako na ndugu yangu na dada yangu, kwa roho yule yule, tukitumia neno lile lile. Kwamba wewe na neno lako ni mmoja, tunakabidhi kila kitu mikononi mwako, kila hitaji, kila shida, katika jina la Yesu Kristo na kwa utukufu wako. Amen. Amen. Unaweza kaketi. Hallelujah. God is good, amen. Mungu ni mwema, amina. Bwana asifiwe. And we need him. We need him. Tunamhitaji. Do you need him? Je, unamhitaji? I need him. Namhitaji. Today. Leo. I need him more. Namhitaji zaidi. Yesterday. Kuliko jana. Then you say. Leo sema amina. Because today. Kwa sababu leo. We are closer to our home. Tumekaribia nyumbani zaidi. Tunakaribia unyakuo. Kuliko jana. Amen. So we can see that the whole power of the devil. Tunaweza kuona nguvu zote za shetani. Power of hell. Nguvu zote za kuzi. Gathering together. Zinakusanyika pamoja. To prevail against us. Kukutushinda sisi. To fight against us. Kupigana nasi. But we are closer. Lakini tunakaribia. Closer. Karibu zaidi. And our Lord is with us. Na Bwana wetu yuko pamoja nasi. Amen. Kwa sababu. Because he promised. Kwa sababu aliahidi. He will be with us. Atakuwa pamoja nasi. Hata ndani yetu. Of the world, till the end, of your problems, amen. Amen. Praise the Lord. So the giver is here, but the giver, lakini mpaji, is very special. Yeye maalum sana. Think, kitu maalum sana. He's coming. Hata anapokuja, he comes with gifts. Anakuja na vipawa. We could read that. Tungeweza kusoma hilo. But right now, lakini sasa, we don't have enough time. Hatuna wakati wa kutosha. Take every gift. Amen. To take every gift. Kupata kila karama. And to preach about every gift. Na kuhubiri kila karama. But we believe. Lakini tunaamini that there is very important. Kwamba ni muhimu sana. To have the giver. Kuwa na mpaji. And then the gifts. Na ndipo vile vipawa. Operate. Vitatenda kazi. Ndani yetu. But today, lakini leo, this morning, asubuhi, I would like to preach. Ningependa kuhubiri about discerning of the spirits. Juu ya upambanuzi wa roho. Discerning of the spirits. Upambanuzi wa roho. Why it is necessary? Kwa nini ni muhimu? Why it is so necessary? Kwa nini ni muhimu sana? To discern spirits. Kupambanua roho. You know why? Unajua kwa nini? Because we are surrounded. Kwa sababu tumezungukwa. By the Lord of spirits. Na roho nyingi. A Lord of many different spirits. Roho za aina nyingi. We are surrounded by them. Na tumezungukwa nazo. We need. Na tunahitaji. It is required. Inahitajika. Especially in our day. Hasa katika siku yetu. To have discerning of spirits. Kuwa na upambanuzi wa roho. Can you say amen? Ndio sema amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. An exposition of the seven church ages. Maelezo ya kanisa. Prophet said. Nabii anasema. As I have already said. Kama nilivyosema tayari. This book Revelation. Kitabu hiki cha Ufunuo. Is the consummation of the scriptures. Ni mjumuisho wa maandiko. It is even placed exactly right in the canon of scripture. Na hata imewekwa mahali sahihi kabisa katika maandiko. At the end. Mwishoni. Now you can know why it says that anyone. Ndipo unaweza kujua kwa nini inasema mtu yoyote. Who reads or even hears it is blessed. Anayesikia au anayesoma amebarikiwa. Amen. I'm sorry. Samahani. Again. Tena. The devil is against us. Shetani yuko dhidi yetu. Oh my goodness. Oh jamani. Okay. Maybe we'll sing it.
any song. Lakini tutaimba wimbo wote. Because I have to refresh my device. Imenipasa kurefresh chombo changu. Spirit is here. Roho yuko hapa. But we need to refresh this device. Tunahitaji to refresh chombo hiki. With quotes. Ili tupate nuku. It is not embarrassed us. Hiyo haituzui. Amen. We are not in trouble. Hatupo shidani. Because the Spirit is with us. Kwa kuwa Roho yuko pamoja nasi. Amen. We sing a song for the glory of God. Atuimbe wimbo mmoja kwa utukufu wa Mungu. Just sing him a song. Wimbo wote. Bwana bariki. God bless you. Simame. Let us stand up. Kwa jina la Yesu tunao ushindi. In the name of Jesus. Hallelujah. Tunao ushindi. Ndio ndio tunao ushindi. Shetani ameshindwa. Kwa jina la Yesu tunao ushindi. Yeah. In the name of Jesus we have victory. Hey, in the name of Jesus we have victory. Mwani yupo hapa pembeni. Kiongeza zilizokuja na mimi tutakuwa. Bwana abariki sana. Kwa jina la Yesu tunaye ushindi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaye ushindi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mapepo yakimbia kwa jina haleluya kwa jina la tunao yes kwa jina la hey kwa jina la mapepo mapepo yakimbia kwa jina la Sasa unaweza kujua kwa nini inasema ya kwamba kila somaye au asikilizaye amebarikiwa. It is the revelation of God. Ni ufunuo wa Mungu. That will give you authority over the devil. Utakao kupa mamlaka dhidi ya shetani. Ufunuo. The faith. Ufunuo ni ufunuo wa imani. Imani huja kwa kusikia. Hearing of the anointed word. Kusikiliza neno lililotiwa mafuta. Kwa saa hii. Amen. Amen. Praise the Lord. So the revelation. Ufunuo is what gives you a authority. Ndio unaokupa wewe mamlaka. Over the devil. Dhidi ya shetani. Can you say praise the Lord? Sema Bwana asifiwe. Hallelujah. And prophet said. Adela sema. And you can see unaweza ukaona why they who would add
Kwa nini wale watakao ongeza? Or take from it would be cursed. Au watakao punguza watalaani. It would have to be so. Imepaswa iwe hivyo. For who can add or take away? Kwa yeyote anayeongeza au anayepunguza. From the perfect revelation of God. Toka kwenye ufunuo mkamilifu wa Mungu. And overcome the enemy. Na kumshinda adui. It is that simple. Ni rahisi namna hiyo. There is nothing of such prevailing power. Hakuna kitu kingine cha kushinda nguvu. The revelation of the word. Kama ufunuo wa neno. Can you say amen? Wewe sema amina. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So we are very careful. Sisi tuko makini. We would like to be careful. Ingetupasa kuwa makini. And sensitive. Na makini zaidi. When we are listening to the word of God. Tunaposikiliza neno la Mungu. Discerning of the body of the Lord. Akupambanua mwili wa Bwana. The message. Ujumbe. Prophet said. Nabii anasema. We need to discern it by the word. Imetupasa kupambanua hilo kwa neno. Discerning of the spirits. Kupambanua roho. Is by the word. Ni kwa neno. Can you say amen? Neno sema amina. Not only by your feeling. Sio kwa hisia zako tu. Not only by your thinking. Sio tu kwa kuwaza kwako. Ideas. Kwa mawazo yako. By your teaching. Kwa mafundisho yako. By the word. Lakini kwa neno. But brother and sister, Lugulana, we are living tunaishi in very serious period of the time. Katika wakati mzito sana. And what we need today, tunachohitaji leo, it is more written word. Ni neno zaidi lililoandikwa. Living in us. Likiishi ndani yetu. Not only here. Sio tu hapa. On the pages of the book. Katika kurasa za kitabu. Not only on the chair. Sio tu kwenye kanda. We love this book. Tunapenda hiki kitabu. We love our book, messages book. Tunapenda vitabu vyetu vya ujumbe. We need more. Tunahitaji zaidi. Revealed word. Neno lililofunuliwa. Inside of us. Ndani yetu. Can you say Neno sema amena. Because we need. Kwa sababu tunahitaji kuwa mmoja. With the giver. Na mpaji. Of all gifts. Kwa kipawa vyote. Neno sema amena. So prophet said. Na pia anasema. We need to discern it by the word. Inatupasa kupambana hilo kwa neno. The word is right. Neno liko sahihi. Takes the word. Chukua neno. God's word is always right. Neno la Mungu saa zote ni sahihi. We can't discern by what people think. Hatuwezi kupambanua kwa kile watu wanawaza. What intellectuals tells us. Kile watu wenye akili wanachotuambia. What psychiatrists tell us. Watu wenye akili, watu wataalamu wa akili wanachotuambia. We go to go by what God say. Inatupasa kwenda kwa kile Mungu anasema. Amen. What we need today. Tunachohitaji leo. Is a spiritual awakening. Ni kuamshwa kiroho. A spiritual awakening. Kuamshwa kiroho. To discernment. Kupambanua. Spiritual awakening. Kuamshwa kiroho. To discernment. Kwenda kwenye upambanuzi. We have to be very careful. Inatupasa kuwa makini. Because we are almost home. Kwa kuwa tunakaribia nyumbani. Lord Jesus, he came in our day. Bwana Yesu alikuja siku zetu. In the fullness of the open word. Katika utimilifu wa neno lililofunuliwa. Fullness of his spirit. Utimilifu wa roho yake. Came down. Alishuka. And he is here. Na yuko hapa. And as he said to us. Na anatoa yuko ndani yetu. In the gospel of Luke. Katika injili ya Luka. I think 18 chapter. Nadhani ni sura ya 8 anasema. The son of man. Mwana wa Adamu. Will take and protect his children. Anawachukua na kuwalinda watoto wake. Against their enemy. Dhidi ya adui yao. But. Lakini. But. Lakini. If he will find the faith out. Kama he will come. Kama ataikuta imani atakapokuja. So he is here. Yuko hapa. Can you say amen? Neno sema amen. Can you say amen? Neno sema amen. He is here. Yuko hapa. But if he is here. Lakini kama yuko hapa. He is looking for a faith. Anaitazama imani. Not only for just a faith. Sio tu imani yoyote. The faith. Lakini kwa imani. His faith. Kwa imani yake. God's faith is the revelation. Kwa imani ni ufunuo. Faith is authority. Over the devil. Imani ni mamlaka dhidi ya shetani. Yuko hapa. He looks. Anatazama. For his faith. Imani yake. So prophet said. Na pia anasema. What we need today. Tunachohitaji leo. Oh, that was like prophecy. Ni kama unabii. He preached in 1955. Alihubiri mwaka 1959. In Ohio. Kule Ohio. And he said, what we need today. Alisema kile tunachohitaji leo.
Spiritual awakening. Ne kuamshwa kiroho. Spiritual awakening. Ne kuamka kiroho. He repeated two times. Amerudia mara mbili. Spiritual awakening. Kuamka kiroho. To discernment. Kwenda kwenye upambanuzi. Discernment. Kuendea upambanuzi. Much more. Zaidi jinsi gani? We need the same thing. Tunachohitaji kitu kile kile. To have spiritual awakening. Kuwa na kuamka kiroho. Spiritual awakening. Kuamka kiroho. To discernment. Kuendea upambanuzi. Bwana asifiwe. And how you can discern? Je, wawezaje kupambanua? By the word. Kwa neno. But not only by the letter. Lakini sio tu kwa maandiko. Living word. Lakini kwa neno lilo hai la Mungu. His purpose. Kwamba lengo lake. To send his word. La kutuma neno lake. Was to become part of you. Ili kuwa sehemu yako. Dwell in you. Kukaa ndani yako. Hallelujah. Hallelujah. And prophet said. Nabii anasema. That man down south. Kwamba mtu yule chini kule kusini. Doctor the other day. Yule daktari siku nyingine. That gave that man that sulfuric acid. Alimpa yule mtu asidi ya tetekali. That killed him. Ambaye ilimuua. He had good intentions. Alikuwa na malengo mema. He thought he was right. Alidhani alikuwa sahihi. But he had poor discernment. Lakini alikuwa na upambanuzi mbaya. Discern his medicine. Hakupambanua dawa yake. So today, leo, we have our medicine. Tuna dawa yetu. Can you say amen? Neno sema amen. The revealed word of God. Neno lilo hai la Mungu. Our medicine. Ni dawa yetu leo. But we have to have confidence. Lakini tunapaswa tuwe na ujasiri. Our medicine. Kwenye dawa yetu. But before we have confidence. Lakini kabla tujawe na ujasiri. We have to have. Inatupasa tuwe na true discernment. Upambanuzi sahihi. Of our medicine. Wa dawa yetu. You pastors. Ninyi wachungaji. Preachers. Ninyi wahubiri. You deacons. Ninyi mashemasi. We need. Tunahitaji. To have. Kuwa na right discernment. Upambanuzi sahihi. Of our medicine. Wa dawa yetu. Can you say amen? Neno sema amen. You sisters. Ninyi wadada. You brothers. Ninyi wandugu. You have. Imekupasa. You have. Kuwa. The same kind of right discernment. Aina hiyo ile sahihi ya upambanuzi. Kwenye dawa yetu. Tunahitaji kuwa the same spirit, na roho yule yule, the same giver, mpaji yule yule, Jesus Christ himself, Yesu Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe. Somebody, mtu fulani, can come to you, anaweza kuja kwako, very spiritual, wa kiroho sana, and can say, anaweza kusema, only thing you need today, jambo pekee unachohitaji leo, to stay home, ni kukaa nyumbani, to listen to the tape, na kusikiliza kanda. My question is, swali langu ni, what is your discernment? Upambanuzi wako ni upi? Upambanuzi wako ni upi? My Bible. Kwa sababu Biblia yangu. My prophet. Na nabii wangu. He teaches us. Anatufundisha. That in the days closer and closer. Katika siku zapo karibia na kukaribia. Tunahitaji. To gather together. Kukusanyika pamoja. His word. Kwa neno hili. The living. Neno lilo hai. The living part. Na sehemu iliyo hai. Same God. Ya Mungu yule yule. Not against listening to the tape. Sipo dhidi ya kusikiliza kanda. Understand me and correct. Usinielewe vibaya. But I try to do every day. Najaribu kufanya kila siku. In my office. Katika ofisi yangu. In my car. Katika gari yangu. In my house. Nyumbani mwangu. But in church. Lakini kanisa. We need. Tunahitaji. To see living proof. Kuona ushahidi ulio hai. Wa huduma. William Branham. Huduma ya William Branham. Bwana asifiwe. Neno sema amina. Hallelujah. Ndugu dada. As I mentioned yesterday. Kama nilivyotaja jana. When I was in Branham Tabernacle. Nilipokuwa maskani ya Branham. Every chair. Kila kiti was empty. Kilikuwa kitupu. But you know. Lakini unajua. I appreciate. Na kubali. Say before. Yes, kusema mbele. Living proofs. Kusimama mbele ya ushahidi ulio hai. Of the ministry. Wa huduma. Of the seventh angel. Ya malaika wa saba. The ministry. Huduma. Of William Branham. Ya William Branham. And I am so appreciated. Na ninashukuru. That today. Kwamba leo. I can stay. Naweza kusimama. For the living proofs. Mbele ya ushahidi ulio hai. Evidence. Ushahidi ulio hai. Ministry. Wa huduma. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hizo tunachohitaji leo. Kutambua. To have right discernment. Kuwa na upambanuzi sahihi. Nabii anasema. Amen.
Like the little girl. Kama msichana mdogo. That was walking down the street. Alikuwa anatembea chini kule mtaani. And she found a little kitten. Na akapata Na akapata kitoto kidogo cha paka. Na kilikuwa kimeloa. And about half rolls. Na kilikuwa karibu kigande. And she took him in. Na akakikumbatia. Open up the oven door. Akafungua mlango wa jiko la umeme. And put him in the oven. Na akamweka ndani ya lile jiko. To get warm. Ili kumpa joto. Her intentions was good. Lengo lake lilikuwa jema. But her discernment was poor. Lakini upambanuzi wake ulikuwa mbaya. Amen. Amen. Can you say amen? Wewe sema amen. So we have really good intentions. Tuna malengo mazuri sana. But we have to care. Lakini umetupasa kuwa true discernment. Upambanuzi sahihi wa neno. Bwana asifiwe. Amen. We don't watch. Hatutazama. We're going to bake the kitty. Tunakwenda kwa atutazamii kwenda kumkaanga yule mtoto wa paka. True. Apia. With some of our intellectual discernment. Kwa upambanuzi wetu wa kiakili. Amen. Amen. And prophet said. Nabii anasema. Our churches are broken up. Makanisa yetu yanavunjika vunjika. Men dividing themselves. Amen. Watu wanagawanyika wenyewe. Separating themselves. Wanajitenga. Not seemingly to have the faith. Kana kwamba hawana imani. Splitting hairs over little insignificant doctrines. Ni nywele zilizogawanyika kwa mafundisho ambayo hayana kichwa wala miguu. We should come together. Inatupasa kuja pamoja. Mkono kwa mkono. And pray. Mkono kwa mkono, moyo kwa moyo, na kuomba. Na kuomba, na kufunga. Na kuita mpaka Mungu. Sends back the Holy Ghost. Anamtuma tena Roho Mtakatifu. That we might care. Ili tuwe na spiritual discernment. Upambanuzi wa kiroho. Upambanuzi wa kiroho. In this world is required today. Hicho ndicho kinachohitajika leo. Na pia anasema, the hour has come. Saa imefika. At the end time now. Wakati wa mwisho sasa. We are in the shadows of the coming of the Lord. Atupo katika vivuli vya kuja kwa Bwana. And the churches and the church na kanisa can't discern. Haliwezi kupambanua hilo. We are living in the later hour than you think. Tupo katika saa ya kuchelewa sana kuliko tunavyodhani. Neno kusema amina. To what your prophet said. Kwa kile nabii wako alichosema. Brothers and sisters. Ndugu dada. We need. Tunahitaji. To have a right kind of discernment. Aina sahihi ya upambanuzi. Amen. Amen. As yesterday. Kama jana. We saw that we need. Tuliona kwamba tunahitaji the right kind of vision. Kuwa na aina sahihi ya ono. We have to see Lord of hosts. Inatupasa kumuona Bwana wa majeshi yeye mwenyewe. On his throne. Katika kiti chake cha enzi. His temple. Ndani ya hekalu lake. We have to recognize. Inatupasa kutambua the mighty angel. Malaika mkuu. Here, hapa, with the living coal, akiwa na kali lilo hai, clean your lips, kutakasa midomo yako, take your sin away, kuondolea mbali dhambi zako, wewe unasema amina, then your confession, ndipo ukiri wako, will be changed, utakuwa uliobadilika, utulisema, here am I, niko hapa, here am I, niko hapa, send me, nitume mimi, he will send you, na yeye atakutuma, where he will send you, atakutuma wapi? Oh, in the battle. Katika vita. And he sent you in the battle. Atakutuma vita. You are in the midst of the battle. Na wewe upo katikati ya vita. The greatest battle ever. Vita vikubwa vilivyowahi kupiga. Is in your mind. Na vita vipo ndani yako. And here we are. Na tuko hapa. In the midst of the battle. Katikati ya vita. And then we need. Na ndipo tunahitaji. The right kind of discernment. Aina sahihi ya upambanuzi. Can you say amen? Neno sema amina. Said, I will repeat that. Nitarudia hilo. The hour has come. Saa imefika. At the end time now. Wakati wa mwisho sasa. He said that. Anasema hilo. In 1959. Mwaka 1959. And we are living. Tunaishi. In 2024. 2024. So brother and sister. Ndugu dada. When in 1959. Wakati mwaka 1959.
prophet said this word. Nabii alisema maneno haya. How much more? Ni zaidi jinsi gani? How much more? Zaidi jinsi gani? These words are today. Neno hili lilivyo leo. The hour has come. Saa imefika. At the end time. Wakati wa mwisho sasa. We are in the shadows of the coming. Tupo katika vivuli vya kuja kwa Bwana. And the church. Na kanisa. He didn't say denomination. Hakusema madhehebu. He said church. Alisema kanisa. Amen. He said the church. Alisema hata kanisa lile. Church. Kanisa hilo. Can't discern it. Haliwezi kupambanua hilo. We are living in the later hour than you think. Tunaishi katika saa ya kuchelewa kuliko unavyodhani. Leo sema amen. So we see the king of the north. Tunaona mfalme wa kaskazini. He's standing up. Anasimama. He's raising up. Anainuka. Even the whole United Nations. Hata umoja wa mataifa. Are against him. Upo dhidi yake. He recognized. Ametambua. His time. Wakati wake. And his position. Na mahali pake. Can you say amen? Leo sema amen. We see Israel. Tunaona Israeli. Every country. Kila nchi. Especially in Europe. Hasa kule Ulaya. People are against Israel. Watu wapo dhidi ya Israel. But we see Prime Minister. Lakini tunaona waziri mkuu. Benjamin Netanyahu. He's standing. Anasimama. With this testimony. Akiwa na ushuhuda. This confess. Na huyu kile. Even if we will stay alone. Hata kama tukisimama wenyewe. Kama tukisimama wenyewe. Jehovah is with us. Hatuko peke yako Yehova yuko peke yetu. Hatuko peke yetu. We are in the midst of the battle. Tupo katikati ya vita. Can you stay? Unaweza ukasema. Can you stay? Unaweza ukasimama. The same testimony. Na ukiri ule ule. The same confession. Na ukiri ule ule. Why I have discerning of spirits. Nina upambanuzi wa roho. And I see. Na ninaona. The Lord of religious spirits. Roho za kidini. Oh, they won't. Wanatinaka. Even they are. Hata ndivyo zilivyo. The message churches. Right now. Katika makanisa ujumbe sasa. But we stay. Lakini tunasimama. With one spirit. Na roho moja. The spirit of the Lord. Roho Bwana. And he expresses himself. Na yeye amejiweka. By this message. Ndani ya ujumbe huu. The message for the hour. Ujumbe wa saa. Can you say amen? Neno sema amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So now revelation. Sasa kitabu cha ufunuo. Revelation. Kitabu cha ufunuo. Chapter 9. Sura ya 9. And we'll read from the verse first. Tutasoma toka mstari wa kwanza. And the fifth angel sounded. Na malaika wa tano akapiga baragumu. And I saw a star fall from heaven. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni. Unto the earth. Imeanguka juu ya nchi. And to him was given the key of the bottomless pit. Naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Our days. Siku zetu. Can you say amen? Leo sema amen. The bottomless pit. Shimo lisilo na mwisho. Our day. Siku zetu. Can you say amen? Leo sema amen. Here on the earth. Hapa duniani. And he opened the bottomless pit. Naye akafungua shimo la kuzimu. And there arose a smoke out of the pit. Na moshi mkubwa wa tanuru katoka. As the smoke of great furnace. Na kama moshi kutoka kwenye shimo kubwa. And the sun and the air were darkened by reason of the smoke of the pit. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. So yesterday. Jana. In the book of Isaiah. Katika kitabu cha Isaya. We could read. Tungeweza kusoma. Sixth chapter. Sura ya sita. When he saw his vision. Alipoona ono lake. After King Uzziah died. Baada ya kifo cha mfalme Uzia. He saw the Lord of hosts. Alimuona Bwana wa majeshi. On the throne of mercy. Juu ya kiti cha rehema. And the whole temple. Na hekalu lote. Was filled. Lilijazwa. With the smoke. Na moshi. But that smoke. Lakini moshi ule. Was totally different. Ulikuwa tofauti. So that was holy smoke. Huo ulikuwa ni moshi mtakatifu. Holy smoke in his temple. Moshi mtakatifu katika hekalu lake. Leo kusema amina. Now we see another smoke. Sasa tunaona moshi mwingine. Because this spirit. Kwa kuwa roho hizi. Are so close. Zimekaribiana. Are so close. Zimekaribiana. Yeah. Ndio. So we have to have discernment. Inatupasa tuwe na upambanuzi wa roho. Can you say amen? Leo kusema amina. Bwana asifiwe. Amen. And there came out of the smoke locusts upon the earth, and unto them was given power as the scorpions
of the earth have power. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. So just remember. Kumbuka tu. In second verse. Katika mstari wa pili. We read. Tunasoma. And he opened the bottom of the pit, and there arose a smoke out of the pit as the smoke of a great furnace, and the sun and the air were darkened by reason of the smoke of the pit. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. And we know. Na tunajua. The prophet he told us. Kile nabii alituambia. Book of Revelation. Kitabu cha Ufunuo. If the book of symbols. Ni kitabu cha mifano. Amen. Amen. So this spirit. Hizi roho. Which came from the hell. Hizi roho zilizotoka kuzimu. They try. Zinajaribu. To cover. Kufunika. The sun before you. Jua mbele yako. Are you with me? Mko pamoja nami? Because the sun. Kwa kuwa jua. It is type for Christ. Ni mfano wa Kristo. So the religious and dirt spirits. Hizi dini na roho safi. They want to cover your eyes. Wanataka kufunika macho yako. In order to stop your eyes. Ili kuzuia macho yako. To see Christ. Yasimone Kristo. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And it was commanded them, fourth chapter, fourth verse. Mstari wa nne. And it was commanded them. Wakaamriwa. That they should not hurt the grass of the earth. Wasiadhuru majani ya nchi. Neither any green thing. Wala kitu chochote kilicho kibichi. Neither any tree. Wala mti wowote. But only those men. Ila watu wale tu. Which have not the seal of God in their forehead. Wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Are you with me? Mpo pamoja nami? Are you with brother John? Mpo pamoja na ndugu Yohana? He was tied for the bride. Alikuwa ni mfano wa bibi harusi. Amen. So he saw this scripture. Aliona maandiko. He saw this picture. Aliona hii picha. And he saw us. Na alituona sisi. Because the bride. Kwa kuwa bibi harusi. She has a token. Yeye anaisha. Bwana si. He has a seal. Ana muhuri. But God's seal. Lakini muhuri wa Mungu. On her forehead. Upo katika upaji na nyuso zao. Fifth verse. Mstari wa tano. And to them it was given that they should not kill them, but that they should be tormented 5 months. Wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wateswe miezi mitano. And their torment was the torment of a scorpion when they strike the man. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. And in those days shall men seek death and shall not find it, and shall desire to die, and death shall flee from them. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, na watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. So we see the Laodicea church age. Tunaona wakati wa Laodicea hapa. Can you say amen? Neno sema amen. Because you in Laodicea people are lukewarm. Kwa kuwa katika Laodicea watu ni vuguvugu. Not cold. Sio baridi. Cold it means that. Baridi maana yake mauti. They are just warm, lukewarm. Wao ni vuguvugu. Maybe they won't. Pengine wanataka. People in message churches. Watu katika makanisa ujumbe. Able to be cold. Hawawezi kuwa baridi. They are just lukewarm. Wao ni vuguvugu. But the true bride of Jesus. Lakini bibi harusi wa kweli wa Yesu Kristo. Hot. Yeye ni moto. Sweet fire. Yeye yuko na moto. Yeye anawaka. The inside fire. Anawaka moto ndani yake. Lord is preached. Neno linapohubiriwa. She can jump. Anaweza karuka. She can cry out. Anaweza kupiga kelele. She can lift her hand. Anaweza kuinua mkono wake. She can say amen. Anaweza kusema amen. Something in her. Kuna kitu ndani yake. Side of her. Ndani yake. Oh brother and sister. Oh ndugu dada. We are living. Tunaishi. In very serious period of the time. Katika wakati mzito sana. There is no more time. Hakuna wakati mwingine. To play at church. Wa kucheza na kanisa. No more time. Hakuna wakati tena. Just to take your seat in
in the church. Kukaa tu kanisani. This is the time. Huu ni wakati. To take a giver. Kumchukua mpaji. To take him. Kumchukua mpaji. As Jacob did. Amen. As Jacob did. Kama Yakobo alivyofanya. And say. Na kusema. You have to bless me. Inakupasa unibariki. You have to bless me. Lazima unibariki. Oh, because I see. Kwa sababu naona. Where I am at. Abale nilipo. Can you say amen? Wewe sema amen. Bwana asifiwe. And the shapes of the locusts were like unto horses prepared unto battle, and on their heads were as it were crowns like gold, and their faces were as the faces of men. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. So horse is a type for a power. Farasi ni mfano wa nguvu. Amen. Amen. Can you say amen? Naomba usema amen. Mpo pamoja na. Hatuna wakati wa kutosha. To take it little by little. Kwenda nalo kidogo kidogo. Verse after verse. Mstari baada ya mstari. But we know. Lakini tunajua. The book of Revelation. Kitabu cha Ufunuo. Is the book of symbols. Ni kitabu cha mifano. To show us. Kutuonyesha. The time. Wakati we are living in. Tunaoishi. Very serious period of the time. Ni wakati mzito sana. Amen. And they had hair as the hair of woman, and their teeth were as teeth of lions. Na walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. And they had breastplates as it were breastplates of iron, and the sound of their wings was the sound as the sound of chariots of many horses running the battle. Na walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. So John speaks for 3 or 2 verses about the battle. Yohana anazungumza kwa mistari miwili au mitatu juu ya vita. And we are in the battle. Na sisi tupo vitani. And we are surrounded by these powers. Na tumezungukwa na hizi nguvu. By these horses. Na hawa farasi. By these spirits. Na hizi roho. And we have to have. Na imetupasa tuwe. Right kind of discernment. Na aina sahihi ya upambanuzi. Upambanuzi. Amina. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And they had tails like unto scorpions, and there were stings in their tails, and their power was the heart of men 5 mouths. Now wanamekia kama nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi mitano ilikuwa katika mikia yao. And they had a king over them, which is the angel of the bottomless pit, whose name in the Hebrew tongue is Abaddon, but in the Greek tongue his name is a poem. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na kwa Kiyunani analo jina lake Apollyon. One war is past, and behold, there come 2 wars more hereafter. Ole wa kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. And we know that physically, na tunajua kimwili, the scripture andiko hili was fulfilled, lilitimia in First World War, wakati wa vita ya kwanza ya dunia. That was what prophet said to us. Hicho ndicho nabii ametuambia. But spiritually, lakini kiroho, we are in the midst, tupo katikati of fulfilling, ya kutimia of the scripture, kwa andiko hili. Can you say amen? Leo sema amina. The message from the beginning, it wasn't so. Katika ujumbe wa tangu mwanzo haikuwa hivyo. Na pia anasema, how do we get into Christ? Tunaingiaje ndani ya Kristo? How do we get into Christ? Tunaingiaje ndani ya Kristo? Because Christ, kwa kuwa Kristo, it is the very life of Jesus. Uhai halisi wa Yesu. The anointing. Kule kutoa mafuta. Spirit. Roho wake. Right discernment. Upambanuzi sahihi. So how do we get into Christ? Tunaingiaje ndani ya Kristo? The Bible said it in 1 Corinthians 12. Biblia ilisema katika Wakorintho wa kwanza 12. By one spirit we are all baptized into one body. Kwa roho moja sote tumebatizwa katika mwili mmoja. And we are right now seeing the very same thing that Jesus said would take place. Sasa sote tunaona kitu kile kile ambacho Yesu alisema kingetukia. His own words spoke it.
Neno lake mwenyewe lilinena hilo. As it was in the days of Lot. Kama ilivyokuwa katika siku za Lot. So will it be at the coming of the Son of Man. Ndipo atakapokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu. The same thing. Kitu kile kile. Look at your country here. Tazama nchi yako hapa. How it's perverted. Vile ilivyopotoshwa. Look at the newspapers. Na magazeti. I seen an analysis where homosexual. Nimeona katika uchambuzi ambapo ndoa za jinsia moja. Is on the increase about 20% over last year. Zinaongezeka kwa zaidi ya 20% kuliko mwaka jana. On the west coast. Ah, pwani ya magharibi. The signs of Sodom. Adambi za Sodoma. Look how everything's being perverted. Tazama jinsi kila kitu kimepondoshwa. The waters, maji, the streams, mifereji, everything's contaminated. Kila kitu kimetiwa uchafu. The diseases, magonjwa, viruses, virusi, that the doctors know nothing about. Ambavyo madaktari hawajui chochote kuhusu. Our days. Siku zetu. Our day, brothers. Siku yetu ndugu dada. We are at the end time. Tupo katika wakati wa mwisho. Flee to the rock. Amina. Akimbilia mwambani. Flee to Christ. Mkimbilie Kristo. Get into him quickly, church. Ingia ndani yake haraka kanisa. Don't notice my illiteracy. Usitambue kuto kusoma kwangu. Or not having an education. Au kutokuwa kwangu na elimu. You listen to what I'm telling you by the word. Usikilize kile ninachokuambia kwa neno la Mungu. Backs that word. Na Mungu uliunga hilo mkono. Have to say it's true. Kusema hilo ni kweli. Believe him. Muamini yeye. And you shall be saved. Nawe utaokolewa. Amen. Amen. Now the seal of God. Katika ujumbe wa muhuri ya Mungu. Na pia anasema. Now close now. Sasa. Close now. Kwa ukaribu sasa. Sikiliza. So that you will be sure to remember. Ili uwe na hakika kukumbuka. I am not condemning Catholic people. Siwalaumu watu wa Katoliki. And I am not condemning Protestant people. Siwashutumu watu wa Protestanti. For out of both. Kwa kuwa toka kwa makundi hayo mawili. All of them. Na wote hao. Comes the seed of God. Inatoka mbegu ya Mungu. By election. Kwa uchaguzi, kwa uteule. Those who are ordained to life. Wale waliokusudiwa kimbele uzima. Will see it. Wataliona. And walk in it. Na kutembea ndani yake. What is needed today? Kile kinachohitajika leo. Is to see Jesus Christ. Ni kumuona Yesu Kristo. But not only to see. Sio tu kumuona. But to walk in it. Lakini kutembea ndani yake. Not only to see the light. Sio tu kuona nuru. But to walk in the light. Lakini kutembea nuruni. Yes, in the light. Kwa kuwa yeye yuko nuruni. Sisters. Ndugu dada. We have to have right kind of discernment. Inatupasa kuwa na ile sahihi upambanuzi. You will not have that. Kwa kuwa kama huna huo. You will sit in the message church. Utakaa katika makanisa ujumbe. Sit on your chair. Utakaa kwenye kiti chako. And you will be lukewarm. Na utakuwa vuguvugu. You will be just a lukewarm Christian. Utakuwa mkristo vuguvugu. In other words, you will be so-called Christian. Kwa maneno mengine utakuwa mkristo baridi sana. Believer. Muaminio baridi. Believer to certain point. Muamini wa kiwango fulani. What we need today. Tunachohitaji leo. Is to have a bunch of true believers. Where are Christ of Christ of Jesus Christ? Maybe I wish you are also Christ. So it is required. How may I touch you? It means Mama, I that God cares. Baba Mungu here in Dar es Salaam. And now Dar es Salaam. Who was the bride? Who did I be here? Who was his bride? Who did I be here? Who was the bride? And today, now, I preach. Now be. To this lady. Now you be. To this elected lady. Anasema wale wasioweza kuona wanatembea gizani. Hiyo ni juu ya Mungu. Mungu anatenda hilo. Na hiyo ni kwa neema. Na kwa kuchaguliwa kwa Mungu. Kwa neema. Na kwa kuchaguliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na pia anasema about 10 virgins. Ten of them were virgins. Wow, kumbe walikuwa wanawake. By the glory
in their lamp. Watano hakuwa na mafuta kwenye taa zao. No discernment. Hawana upambanuzi. No worry. Hawana mafuta. Oil is going to go. Kwa kuwa mafuta ni Roho Mtakatifu. The giver himself. Amafuta ni mpaji mwenyewe. No worry. Hawakuwa na mafuta. No discernment. Hawakuwa na upambanuzi. Upambanuzi sahihi. Are you with me? Upambanuzi na praise the Lord. Bwana tunafanya makosa mengi na tunaweza kushindwa, lakini Roho Mtakatifu kamwe hawezi kushindwa kamwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Are you with me? Baba moja nami. Do you have your spiritual jacket well? Je, una koti lako sasa la kiroho umevaa? Bwana asifiwe. Ufano wa kwanza. One story. Story moja. One example from the Old Testament. Ufano moja toka Agano la Kale.
How important. Vile ilivyo muhimu. How much important. Ilivyo muhimu sana. Is to have right discernment. Kuwa na upambanuzi sahihi. So let's read together. Tusome kwa pamoja. First Kings. Wafalme wa kwanza. First Kings. Wafalme wa kwanza. Is well known scripture, I hope so at least. Ni andiko linalojulikana sana nadhani hivyo. 13th chapter. Sura ya 13. And 4th verse. Mstari wa 4. And we'll start to read in this point this story. Tutaanza kusoma mahali hapo hadithi hii. And it came to pass when King Jeroboam heard the saying of the man of God, which had cried against the altar in Bethel, that he put forth his hand from the altar, saying, lay hold on him, and his hand, which he put forth against him, dried up. So that he could not pull it again to him. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni, akasema mkamate. Mkamateni, basi ule mkono wake alionyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha kwake tena. So we see the situation. Tunaona hii hali. After Solomon died. Baada ya kifo cha Sulemani. And there was perverted king, King Jeroboam. Kulikuwa na mfalme aliyepotoka, mfalme Yeroboamu. And we know the story. Na tunaijua hiyo hadithi. But you have to know. Lakini unajua. That this is type for our day. Huu ni mfano wa siku yetu. Amen. Amen. And now, na sasa, 5th verse, mstari wa 5, the altar also was rent, and the ashes poured out from the altar, according to the sign which the man of God had given by the word of the Lord. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. So the Bible. Hivyo Biblia. And the Bible is perfect. Can you say? Na Biblia ni kamilifu. Naweza kusema amina? Amen. The Bible is word of God. Biblia ni neno la Mungu. So God. Hivyo Mungu. He calls this man. Alisababisha mtu huyu. Man of God. Mtu wa Mungu. Not just any man. Sio tu mtu yoyote. Who came to Jeroboam. Aliyekuja kwa Yeroboam. At the altar. Madhabahuni. But he called him. Lakini alimwita man of God. Mwana wa Mungu. And God. Na Mungu. He don't make any mistake. Hafanyi kosa lolote. Amen. Amen. He didn't. Hakufanya. And he doesn't. Na hafanyi. No mistake. Hafanyi kosa. So he called him. Alimwita man of God. Mtu wa Mungu. He didn't call him a man of God. Hakumwita yule mwana wa Mungu. But he was the man of God. Lakini alikuwa ni man of God. Alikuwa yule mtu wa Mungu wa kweli. And 6th verse. Mstari wa 6. And the king answered and said unto the man of God, entreat now the face of the Lord thy God, and pray for me, that my hand may be restored me again. And the man of God besought the Lord, and the king's hand was restored him again, and became as it was before. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsii sasa Bwana Mungu wako, ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Kwanza. So we see this man of God. Tunaona huyu mtu wa Mungu. He was very gifted man. Alikuwa ni mtu mwenye kipawa. Can you say amen? Naweza kusema amen. He was gifted man. Alikuwa ni mtu mwenye kipawa. He prayed. Kwa kuwa aliomba. And God. Na Mungu. He heard his prayer. Alisikia maombi yake. Amen. Amen. He prayed. Aliomba. For miracle. Aliomba muujiza. And God sent this miracle. Na Mungu akatuma muujiza. Pray for healing. Aliomba uponyaji. And healing came. Na uponyaji ukaja. He was very gifted. Alikuwa mwenye kipawa hasa. Amen. My brother and sister. Lakini ndugu na. We can be very gifted. Tunaweza tukawa wenye vipawa sana. Kama tulivyo. If we are message believer. Kama ni waamini wa ujumbe. And we are born again Christian. Na ni wa Kristo tuliozaliwa mara ya pili. We are very gifted. Sisi ni watu wenye vipawa. What we need to
today, lakini tunachohitaji leo, is to have the gift of discernment. Lakini kuwa na kipawa cha upambanuzi. First of all, cha kwanza. I said first of all, nasema cha kwanza. Especially in our time, hasa wakati wetu, we have to have, imetupasa kuwa, the gift of discernment, na kipawa cha upambanuzi. Hallelujah, to stay, ili kusema, to stay with the pure word, ili kudumu na neno halisi la Mungu. Ili kudumu na agizo lake mpaka mwisho, to the end, mpaka mwisho. Not only to healing, sio tu kufikia uponyaji. Not only to service, to solving our problems, au sio tu katika kutatua matatizo. But to the end, lakini mpaka mwisho, mpaka kwenye unyakuo. We have to stay with him, inatupasa kudumu na. Amen, amina. And I trust, na naamini. Or by faith I can say, kwa imani naweza kusema, right now, sasa hivi, I preach, nahubiri, to men of God, kwa mtu wa Mungu, to women of God, kwa wanawake wa Mungu, brother and sister, lakini ndugu dada, even if we are so gifted, hata kama tuna karama sana, we have to be focused, inatupasa kujikita, today, leo, we have to ask God, inatupasa kumwomba Mungu, eh Bwana, oh give me discernment of spirit, unipe upambanuzi wa roho, so much, na uhitaji sana, I have to have that, inatupasa kuwa na huo, I have to have that, imenipasa kuwa na huo, my Christian life, ndani ya maisha yangu ya Kikristo, in my daily life, katika maisha yangu ya kila siku. Wewe unasema amina, Bwana asifiwe. And seventh verse. Mstari wa saba. Now we are in this story. Sasa tupo kwenye hadithi. The man of God. Mtu wa Mungu. Not so called man of God. Sio yule anayejiita mtu wa Mungu. But the true man of God. Lakini mtu wa Mungu wa kweli. And king. Na mfalme. The power in this world. Nguvu za hii dunia. Amen. Amen. Perverted power. Nguvu iliyopotoshwa. And the king said unto the man of God. Na mfalme akamwambia mtu wa Mungu. Come home with me. Karibu nyumbani kwangu. And refresh thyself. Ujiburudishe mwenyewe. And I will give thee a reward. Nami nitakupa thawabu. And the man of God. Na mtu wa Mungu. Said unto the king. Akamwambia mfalme. If thou will give me half thy house. Ujaponipa nusu ya nyumba yako. I will not go in with thee. Sitaingia pamoja nawe. Neither will I eat bread nor drink water in this place. Wala sitakula chakula wala sitakunywa maji mahali hapa. For so was it charged me by the word of the Lord. Maana ndivyo ilivyoniagiza kwa neno la Bwana. Akisema, eat no bread, usile chakula chochote, nor drink water, wala usinywe maji, nor turn again, wala usirudi, by the same way, kwa njia thou camest, kwa njia ile ile uliyojia. So he went another way, basi akaenda zake njia nyingine, turned not by the way that he came to Bethel, wala hakurudi kwa njia ile ile njia Betheli. Till this point, mpaka mahali hapa, everything, kila kitu, looks very well, kinaonekana ni chema, very spiritual, cha kiroho sana, you know, unajua, because when the world, kwa kuwa wakati ulimwengu, this perverted world, ulimwengu uliopotoshwa, try to come to you, unapojaribu kuja kwako, you as a message believer, wewe kama mwamini wa ujumbe, who is able only to listen to the tape, ambaye anaweza kusikiliza tu kanda, to your pastor, kumsikiliza mchungaji wako, to listen to guest minister, kumsikiliza mhuduma mgeni ndugu roho, but you don't have the right kind of discernment, lakini hauna aina sahihi ya upambanuzi. But this discernment, lakini upambanuzi huu, which is in your only mind, ambao upo katika nia yako tu, it is quite enough, unatosha sana, to discern, kupambanua, to recognize, kutambua, the power of the enemy, nguvu za adui, out in the world, nje kule duniani. Amen. Amina. Amen. I know. Najua. That even people in churches. Hata watu makanisani. They have problems. Wana shida. With pornography. Na picha vitu za ngono. Big problem with internet. Shida kubwa za internet. They are addicted to internet. Wao wamekuwa addicted na internet. It means. Maana yake. That they didn't receive. Hawajapokea. They even didn't receive. Hata hawajapokea. In
intellectual discernment. Upambanuzi wa kiakili. Amen. Are you with me? Mko pamoja nami? But we need something more. Lakini tunahitaji kitu fulani zaidi. Than intellectual discernment. Zaidi ya upambanuzi wa kiakili. We need something more. Tunahitaji kitu fulani zaidi. To recognize. Kutambua. The power of the enemy. Nguvu za adui. Because this world. Kwa kuwa ulimwengu nje kule. It is not only one power. Sio tu nguvu moja. Which try to attack and prevail. Inajaribu kutuvamia na kutuzuia. Are you with me? Kwa pamoja nami. So for this man of God. Kwa mtu huyu wa Mungu. When King Jeroboam. Wakati mfalme Jeroboam. The wrong king. Mfalme mbaya. When he came to him with proposition. Alipokuwa amependekeza. Oh, he stood very, very, you know, like this. No, no. Amesimama namna hii, hapana. I have word of God. Nina neno la Mungu. And I recognize you. Na nimekutambua. You are a wrong king. Wewe ni mfalme mbaya. And you try to deceive me. Na unajaribu kunidanganya. I will not go with you. Sitaenda pamoja. I will stand fast. Nitasimama imara. The word of God. Na neno la Mungu. And he did. Na alifanya hivyo. It looked that he did. Na imeandikwa kwamba alifanya hivyo. But now. Lakini sasa. We are in 11th verse. Tupo mstari wa 11. Still the same story. Bado hadithi ile ile. The man of God. Mtu wa Mungu. Still I am preaching. Bado nahubiri. To men and women of God. Kwa wanawake na wanaume wa Mungu. So don't just rest. Usipumzike tu. You are a man or woman of God. Ninyi ni wanaume na wanawake wa Mungu. Something more. Tunahitaji kitu fulani zaidi. Brother William. Ndugu William. Brother Musa. Ndugu Musa. Don't rest that we are pastors. Msipumzike kama sisi ni wachungaji. Every hour. Katika kila saa. We need. Tunahitaji to have our inner guide. Kuwa na kiongozi wetu wa ndani. Spirit himself. Roho Mtakatifu mwenyewe. To recognize. Kutambua the tricks of the enemy. Mbinu za adui. Amen. So now. Sasa. There dwelt an old prophet in Bethel. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akiishi akikaa katika Betheli. And his sons came and told him all the words that the man of God had done that day in Bethel. The words which he had spoken unto the king, them they told also to their father. Na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. And their father said unto them, what way went he? For his sons had seen what way the man of God went, which came from Judah. Baba yao akawaambia amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyotoka katika Yuda. And he said unto his son, saddle me the ass. And they saddled him the ass, and he rode the roan. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. And went after the man of God, and found him sitting under an oak. And he said unto him, art thou the man of God that camest from Judah? And he said, I am. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Amen. So are you with me? Mpo pamoja nami katika hadithi hii? There was King Jeroboam. Kulikuwa na mfalme Jeroboam. Wrong king. Mfalme mbaya. Pervert. Amepotoka. He was deceiving Israel. Alikuwa akidanganya Israel. So the man of God. Mtu wa Mungu. He had no problem. Hakuwa na shida. To recognize. Kutambua. The enemy. Kumtambua adui. In this king. Ndani ya mfalme huyu. In this world. Katika ulimwengu. No problem. Hakuwa na shida. But now. Lakini sasa. Something changed. Kitu fulani kikabadilika. The Bible called. Biblia inaita. This man. Mtu huyu. An old prophet. Nabii mzee. No, that he wasn't prophet. Sio kwamba hakuwa nabii. He was. Alikuwa. But he was an old prophet. Lakini alikuwa nabii mzee. There was another anointing. Kulikuwa na upako mwingine. Another anointing was on him. Upako mwingine ulikuwa juu yake. Amen. Wewe sema amina. God, he changed.
change something. Mungu alibadili kitu fulani. He was a prophet. Lakini kama nabii. Still the same in the same anointing. Alikuwa bado katika upako ule ule. And today. Na leo. William Brown. William Brown. A true prophet. Nabii wa kweli. He said. Alisema. In New Testament. Katika Agano Jipya. Preacher. Waubiri. He is a prophet. Yeye hao ni manabii. To church. Kwa kanisa. Preacher, mhubiri, he is a prophet. Ni nabii to church. Kwa kanisa. Can you say amen? Wewe unasema amen. So now, hivyo sasa, we can say, tunaweza kusema, in our language, kwa lugha yetu, an old preacher, mhubiri wa kale. It is not exactly old according to the age of the body. Asiyo hasa ukale kulingana na umri wa mwili. But he was under old anointing. Alikuwa chini ya upako wa kale. He preached the old gospel. Alihubiri injili ya kale. But we still have the same gospel. Na bado tuna injili ile ile. That we have to recognize. Ambayo inatupasa kutambua. What part of the gospel? Sehemu gani ya injili? We have to emphasize. Inatupasa kusisitiza. Our day. Katika siku zetu. Amen. Amen. So we are in this story. Tupo katika hadithi. Are you with me? Mpo pamoja nami? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Then he said unto him. Ndipo akamwambia the old preacher, mhubiri wa kale, the old anointing, upako wa kale, started to talk, ukaanza kuzungumza, with the man of God, na huyu mtu wa Mungu. Are you with me? Mbaba, are you man of God? Wewe mtu wa Mungu? Wewe mwanamke wa Mungu? Can you say amen? Wewe unasema amen? So be careful. Kuwa makini. Because this anointing, kwa kuwa huyu upako of the old preacher, wa mhubiri wa kale, anointing of the past days, upako wa siku za nyuma, is very close, upo karibu, to catch you, kukupata, to deceive you, kukudanganya. What we need today, tunachohitaji leo, is to have right kind of discernment, kuwa na aina sahihi ya upambanuzi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. Then he said unto him, come home with me and eat bread. Akaanza kumwambia njoo pamoja nami nyumbani na ule chakula. And he said, I may not return with thee. Naye akamwambia siwezi kurudi pamoja nawe. Nor go in with thee. Wala kuingia pamoja nawe. Neither will I eat bread nor drink water with thee in this place. Wala sili chakula wala sili maji pamoja nawe hapa. For it was said to me by the word of the Lord. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana. Thou shalt eat no bread, nor drink water there, nor turn again to go by the way that thou comest. Usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. What he did? Alifanya nini? He just quoted. Alinukuu tu to this old prophet. Kwa huyu nabii wa kale. He just quoted. Alinukuu tu. He used the same quote. Alitumia nukuu ile ile. What he did to Jeroboam. Ila aliyotumia kwa Jeroboam. He still had the same quote. Bado alikuwa na nukuu ile ile. In his Bible. Katika Biblia yake. Or in his message book. Au katika kitabu chake cha ujumbe. But he didn't have. Lakini hakuwa. Right kind of discerning. Na aina sahihi ya kupambanua ndani ya moyo wake. So brother and sister, yes. Ndio ndugu dada, we love to quote brother Branham. Tunapenda kumnukuu ndugu brother. Yes, only myself. As mimi mwenyewe. I love to quote prophet. Napenda kumnukuu nabii. I love to quote scripture. Napenda kunukuu maandiko. But we need something more. Lakini tunahitaji kitu fulani zaidi. When he started to quote. Alipoanza kunukuu. To Jeroboam. Kumnukulia Jeroboam. Jeroboam said okay. Jeroboam amesema sawa. I understand. Naelewa. I understand. Naelewa. May God bless you. Mungu akubariki. Go your way. Nenda njia yako. Thank you for miracle. Asante kwa muujiza. Go in peace. Anaenda kwa amani. That was Jeroboam. Pia alikuwa ni Jeroboam. When he heard this quote. Alipokuwa na nukuu hii. But now. Lakini sasa. There is last day. Kuna siku. Past time. Wakati uliopita. Alikuwa na huduma ya wakati uliopita. He used the same quote. Akatumia nukuu ile ile. But what this preacher.
Lakini huyu mhubiri alifanya nini? What he did? Alifanya nini? 18 verse. Mstari wa 18. He said unto him. Akamwambia, I am a prophet also as thou art. Mimi nami ni nabii kama wewe. And an angel spake unto me by the word of the Lord. Na malaika kaniambia kwa neno la Bwana. Saying, bring him back. Kusema mrudishe. With thee. Pamoja nawe. Into thine house. Nyumbani mwako. That he may eat bread. Ili ale chakula. And drink water. Akanywa maji. But. Lakini. He lied unto him. Alisema uongo. Yeah. He lied unto him. Alisema uongo. Yeah. Who? Nani? Not Jeroboam. Sio Jeroboam. Not Jeroboam. Sio Jeroboam. This old prophet. Huyo nabii wa kale. He lied unto him. Alimdanganya. Why? Kwa nini? He was still prophet. Bado alikuwa nabii. But his life. Lakini maisha yake. Under past anointing. Yalikuwa chini ya upako wa kale. Under past anointing. Chini ya upako wa kale. Even if a prophet. Hata kama ni nabii. A preacher. Mhubiri. You will be able. Utaweza. To lie. Kusema uongo. God's people. Kwa watu wa Mungu. Oh, brother and sister. Mungu na. What an example for us. Ni mfano jinsi gani kwetu. We have to care. Inatupasa. The spirit of God. Kuwa na roho ya Mungu. Ndani ya nafsi zetu. To recognize. Kutambua. To discern. Kupambanua. Spirit. Roho. Oh, brother and sister. Mungu na. Went back with him and did eat bread in his house and drank water. Basi mtu yule akarudi pamoja naye akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. He was deceived. Alidanganywa. Who? Nani? Not girl on the street. Asio msichana mtaani. Not drunk man in the bar. Sio walevi mtaani. But man of God. Lakini mtu wa Mungu. Was deceived. Alidanganywa. By whom? Na nani? Not by alcohol. Sio na pombe. Not by internet. Sio na internet. But by an old prophet. Lakini na nabii wa kale. An old preacher. Mhubiri wa kale. Who preached his sermon. Aliyehubiri somo lake. Under past. Chini. Anointed. Ya upako wa kale. Amen. Amen. You preach. Unahubiri. The manna. Unahubiri maana. Not for today. Sio kwa siku ya leo. But for yesterday. Ilikuwa ni kwa jana. For past change. Kwa kanisa la wakati uliopita. Can you say amen? Neno kusema amina. Ndugu na. And it came to pass. Ikawa. As they sat at the table. Walipokuwa wameketi meza. The word of the Lord came unto the prophet that brought him back. Neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. This time. Wakati huu. The word of God. Neno la Mungu. Came again. Likaja tena. To the same old prophet. Kwa nabii huyu wa kale. Can you imagine? Unaweza kuwazia? Why? Kwa nini? Because he was still a prophet. Kwa kuwa bado alikuwa nabii. He was a prophet. Alikuwa nabii. Brother and sister. Lakini ndugu dada. We have to have Holy Spirit. Imetupasa kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. The anointing. Anatutia mafuta. The anointing. Ule upako. Amen. Amen. And he cried unto the man of God that came from Judah saying. Akamlilia mtu yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akisema. Thus said the Lord. Bwana asema hivi. For as much as thou hast disobeyed the mouth of the Lord. Kwa sababu umeasi kauli ya Bwana. And has not kept the commandment which the Lord thy God commanded thee. Wala ukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana. But camest back. Mungu wako bali umerudi. And has eaten bread. Ukala chakula ukala. Drunk water in that place. Ukanywa maji mahali hapo. Of the which the Lord did say to thee. Ambapo Bwana alikuambia. Eat no bread. Usile chakula. And drink no water. Wala usinywe maji. Thy carcass shall not come unto the sepulchre of thy fathers. Maiti yako haitaingia kaburi la baba zako. And it came to pass. Basi ikawa. After he had eaten bread. Alipokuwa amekwisha kula. After he had drunk. Na kunywa maji. That he settled for him the ass donkey. Yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Wait for the prophet whom had brought back. Na alikuwa amemda punda yule nabii aliyekuwa amemrudisha. And when he was gone.
Na alipokuwa amekwenda zake, the lion met him. Simba alikutana naye njiani. And slew him. Akamuua. And his carcass. Maiti yake. Was cast in the way. Ikatupwa njiani. And the ass stood by it. Na yule punda akasimama karibu. The lion also stood by the carcass. Na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Brother and sister. Ndugu dada. What a sad story. Ni hadithi ya huzuni jinsi gani. The true gifted man of God. Mtu halisi mwenye kipawa cha Mungu. With the gift of prayer. Akiwa na kipawa cha maombi. With the gift of healing. Mwenye kipawa cha uponyaji. With the gift of miracle. Mwenye kipawa cha miujiza. He was there. Alikuwa pale. And God used him. Na Mungu alimtumia. He used him. Alimtumia. And God fulfilled his word. Na Mungu alitimiza neno lake. Through him. Kupitia yeye. But one day. Lakini siku moja. The old prophet. Nabii wa kale. The old prophet came. Nabii wa kale alikuja. He was a preacher. Alikuwa mhubiri. Maybe pastor. Pangine mchungaji. With the old anointing. Akiwa na upako wa zamani. Past time. Waka upako wa siku za nyuma. And he started. Na akaanza. To lie. Kumdanganya. Come with me. Njoo pamoja na. Join me. Nenda pamoja na. Nenda pamoja na. Join me. Unge na my church. Unga jiunge na kanisa langu. Deacon in my church. Ujiunge wewe utakuwa shemasi kanisa langu. Utakuwa hiki au kile. I will give you office. Takupa ofisi. I will give you rest. Takupa pumziko. I will give you food. Takupa chakula. I will give you drink. Takupa vinywaji. Come join me. Njoo wewe pamoja nami. He had the same quote. Alikuwa na nuku ile ile. Started to quote. Akaanza kunukuu. He said, "Hey." Lakini anasema, "Hey." Don't forget. Usisahau. I am also a prophet. Mimi pia ni nabii. Oh God used me for years. Mungu amenitumia kwa miaka. Oh, we have to fast. Inatupasa kufunga. We have to cry the whole night. Inatupasa kulia usiku wote. We have to confess. Inatupasa kukiri. We have nothing. Kama hatuna chochote. We have nothing in this message. Kama hatuna chochote kwenye ujumbe huu. Come and join me. Hebu njoo mchunge nami. Cry together. Tulie kwa pamoja. We have nothing. Hatuna chochote. We have nothing. Hatuna chochote. Oh, this message is not enough. Ujumbe wa ukosh. Join me. Jiunge nami. Oh, come with me. Njoo pamoja nami. Okay, I know this quote. Asawa najua nukuu hii. This quote is for tomorrow. Lakini nukuu hii ya kesho. This is for next month. Nukuu hii ya mwezi ujao. For brother Branham. Nuku hili tupiga ndugu Branham. It's not good for me. Hainitoshi. Let's join me. Jiunge nami. Oh, we will pray together. Tutaomba kwa pamoja. Our prayer meeting. Katika mkutano wa maombi. We will confess. Tutakiri. As Isaiah. Kama Isaiah. Woe is me. Ole wangu. Woe is me. Ole wangu. Oh Lord. Ee Bwana. You will kill me. Utaniua. I made a lot of mistakes. Nimefanya makosa mengi. I am so poor. Mimi maskini sana. My condition is so poor. Hali yangu ni ya maskini sana. Oh Bwana. Help me. Nisaidie. Help me. Nisaidie. Help me. Nisaidie. Join to us. Jiunge nasi. Join us. Jiunge nasi. We cry. Tutalia. We cry out. Tutalia. Because this right confession. Kwa sababu hii ukiri sahihi. Ilikuwa ni kwa Isaya tu. Only for William Branham. Ilikuwa ni kwa William Branham tu. Not for you. Lakini sio kwa ajili yako. Sio leo. If you will believe. Ukiamini. To this news. Kwa habari hizi. You will be deceived. Utadanganywa. Because the vision came to us. Kwa sababu ono limetujia. Na ono hili. Showed us. Imetuonyesha. The Lord of hosts. Bwana wa majeshi. He is on his throne. Yupo kwenye kiti cha enzi. His temple. Ndani ya hekalu lake. You are his temple. Na wewe ni hekalu lake. The Lord of God. Na Roho. The mighty angel. Malaika mkuu. He is here. Yuko hapa. With the living core. Akiwa na kali ilo hai. Touch your mouth. Kugusa midomo yako. Touch your lips. Kugusa kinywa chako. Kukutakasa. To take your sin away. Kuondolea mbali dhambi zako. Kukusanya bikira tena. Can you join us? Wewe kachunga nasi. Because this is for us. Kwa sababu hii ni kwa ajili yetu. Hii ni kwa ajili yetu. Just leave this old prophet alone. Acha nabii akae peke yake. Leave him alone. Mwache peke yake. We believe in prayer. Tunaamini katika maombi. We believe in fasting. Tunaamini katika kufunga. We believe to cry out. Tunaamini katika kulia. We have to recognize. Lakini natupasa kutambua. Sisi ni nani? Sisi ni nani? Sisi ni nani? Thank you.
This is no way back. Isso é um dia curto. This is no way back. Isso é um dia curto. God was said to this prophet. Nabi alisema nini kwa nabii huyu? If you came to this port. Ukiruki fika mahali hapa. If you came to Bethel. Ukifika Bethel. There is no back. Hakuna, no way back. Hakuna njia kurudi. No back to Pentecostal. Hakuna kurudi ujumbe wa Pentecostal. No way to Methodist Bethel. Hakuna kurudi kwenye ujumbe wa Methodist Bethel. Hakuna kurudi kwenye ujumbe wa Methodist Baptist Bethel. Hakuna kurudi ujumbe wa Pentecostal. Ni njia ya kuelewa. Wenda kwenye ujumbe. Wenda kwenye ujumbe. Kuna njia pekee kwako. The message for this hour. Ujumbe wa saa hii. Praise the Lord. Bwana asifiwe. But today. Lakini leo. We have a lot of old prophets. Tuna manabii wengi wa kale. They try to mix. Wanajaribu kuchanganya ujumbe huu with Pentecostal message. Na ujumbe wa Pentecost with Methodist message. Na ujumbe wa Methodist. We need to do something. Inatupasa kufanya kitu fulani. To be more and more holy. Au kuwa watakatifu zaidi na zaidi. Oh, by ourselves. Kwa jitihada zetu wenyewe. We will sanctify. Tutajitakasa. More and more. Zaidi na zaidi. By ourselves. Sisi wenyewe. But brother and sister. Lakini ndugu na. If you will receive that. Ukipokea huo. You will be deceived. Utadanganywa. You will be on your way back. Utakuwa njiani kurudi. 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 What God said to you. Mungu amekwambia nini? No way back. Hakuna njia ya kurudi. Hakuna njia ya kurudi. This is your direction. Hii ndio elekeo wako. Rapture. Kwenda kwenye unyakuo. Kwenda kwenye unyakuo. Rapture. Kwenda kwenye unyakuo. This message. Kaja ujumbe. Hallelujah. Hallelujah. We have to discern. Imetupasa kupambanua. This religious spirit. Hizi roho za kidini. Ndugu dada. First we have to have this right vision. Kwanza natupasa kuwa na roho sahihi. We have to say, here am I. Ndipo napata kusema niko hapa. Niko hapa. Lord send me. Bwana nitume. And he will send you. Na atakutuma. Maybe to Bethel. Pengine pale. With the word of God. Ukiona neno la Mungu. Oh, and you will make any miracle. Na utafanya muujiza fulani. Spiritual speaking. Nikinena kiroho. You will go. Utaenda. And you will say. Na utasema. The word of God. Neno la Mungu. And God will fulfill. Na Mungu atatimiza. Your word. Sio neno lako. His word. Lakini neno lake. Through your mouth. Kupitia mdomo wako. Na ndipo. You will be on your way. Utakuwa njiani mwako. Kwenda kwenye unyakuo. Katika ujumbe. The message for the hour. Ujumbe wa saa. But be careful. Lakini kuwa makini. The old prophets. Nabii wa kale. They are on the way. Wako njiani. They are on your way. Wako njiani mwako. To come to you. Kukuja kwako. Oh Lambert. I know you are man of God. Najua ni mtu wa Mungu. I know you believe that you are perfect. Naamini wewe ni mkamilifu. Because God is perfect. Kwa sababu Mungu ni mkamilifu. God dwells in you. Na Mungu anakaa ndani yako. I know. Na najua. I know your confession. Najua ukiri wako. But I am prophet also. Lakini mimi na Biblia. Let's go to our church. Twende kanisani kwetu. Oh, we see a lot of mistakes. Tunaona makosa mengi. Of mistakes in you. Makosa mengi kwako. Join us. Jiunge nasi. Jiunge nasi. We pray for you. Tutakuombea. Oh Lord. Oh Bwana. You see Lambert. Tunaona Lambert. He is deceived. Amedanganywa. He thinks. Anawaza. He is perfect. Kama ni mkamilifu. But he is not. Lakini sio mkamilifu. Lord forgive him. Bwana msamehe. Oh give him. Mpatie. Oh more power to pray. Nguvu zaidi za kuomba. Kufunga. Oh to cry. Kulia. To cry. Kulia. To confess. Kukiri. That he has nothing. Kwamba hana chochote. Baba hana chochote. Bless brother Lord. Bwana mbariki ndugu na baba. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Oh brothers. Oh ndugu. Na dada. This is not our confession. Hiyo sio ukiri wetu. Ukiri wetu. By his stripes. Kwa kupigwa kwake. Another confession. Ukiri mwingine. It has to be more just than quote. Inatupasa iwe zaidi ya kumekuwa. For Jeroboam. Ilikuwa nzuri kwa Jeroboam. But it will not work. Haitafanya kazi. For an old anointed. Amen. Kwa upako wa kale. You have to have right discernment. Inakupasa kuwa na upambanuzi sahihi. Right discernment of spirit. Upambanuzi sahihi wa roho. And then. Na ndipo. You will confess. Utakiri. By his stripe. Kwa kupigwa kwake. I am healed. Nimeponywa. The old prophet will come. Nabii wa kale atakuja. He said, hey, Lambert. Na anasema, oh Lambert.
unawezaje kukiri naona una shida mimi ni wa kiroho una shida na kwenye hili lako unawezaje kukiri na kama wewe sio wa kiroho ya kutosha and you will have no discernment na una upambanuzi wa roho utasema in fact kimkweli yesterday jana I had pain nilikuwa na maumivu I used pills nilitumia vidonge I have not healed sijapona I will join them nitajiunga nao and I will confess na nitakiri that I'm wrong kwamba nimekosea sio chochote ndugu dada kwa kupigwa kwake tumeponywa hakuna njia ya kurudi hakuna njia ya kurudi sisi tuko vizuri another quote nikuu nyingine by his grace kwa neema yake I will be raptured nitanyakuliwa I will be raptured nitanyakuliwa ndugu Robert I see you. Nakuona. You have a problem. Una shida. Oh, you have a problem. Una shida. I saw yesterday. Nilikuona jana. You was angry. Ulikuwa na hasira. In your house. Ulikuwa na njaa kwenye nyumba. Una hasira dhidi ya mke wako. I saw towards your children. Juu ya watoto wako. You were angry. Ulikuwa na hasira. You are not perfect. Wewe sio mkamilifu. Don't believe this third text. Usiamini hili andiko. Join us. Jiunge nasi. We pray for you. Tutakuombea. Oh, and all prophets come here. Nabii wa kale njoo hapa. Njoo hapa. We pray for Lambert. Tutamwombea ndugu Lambert. But our testimony. Lakini ushuhuda wetu. Our confession. Ukiri wetu. Is by his grace. Kwa neema yake. By his grace. Kwa neema yake. By his by his mercy by his love I will reach rapture praise the Lord let's stand on your feet are you glad I stopped I stopped here I have next 5 pages of notes of quotes nilikuwa na page nyingine 5 kurasa nyingine 5 za nukuu lakini ndugu dada we don't have enough time hatuna wakati wa kutosha our time is very limited wakati wetu ni mchache sana I trust na naamini by God's grace kwa neema ya Mungu you could catch ungeweza kulipata you could understand ungeweza kuelewa what I tried kile nilichojaribu to tell you kukuambia we need him tunamhitaji tunakubali tunashukuru kwa manabii wa kale appreciate our pentecostal preachers tunashukuru kwa waubiri wa kipentecostal our methodist preachers in the message waubiri wa kipentecostal kwenye ujumbe I appreciate them ninawashukuru and I pray for them na ninawaombea and I pray Lord naomba Bwana nisaidie to appreciate them now niwashukuru ya kutosha but you told me lakini ulimwambia no way back hakuna njia ya kurudi even no one step back hata hatua moja because my goal kwa kuwa lengo langu is the rapture ni kwenda kwenye unyakuo ni unyakuo it's not only to make any miracle sio tu kufanya muujiza fulani any healing uponyaji praise the Lord for that Bwana asifiwe kwa hilo tunaamini hilo but the most important lakini jambo muhimu zaidi is to reach the rapture ni kufikia unyakuo ndugu dada the greatest what God said in his word akitu kikuu Mungu alikisema kwenye neno lake promise in this word ahadi kubwa katika ulimwengu is go to the rapture ni kwenda kwenye unyakuo the rapture is so close na unyakuo umekaribia sana the rapture is so close kama unyakuo umekaribia sana it means maana yake that these false spirits is raw off and the worst kind of spirits prophet said na hizi aina za ulimwengu za roho na pia anasema they are religious spirits ni roho za kidini in his message ndani ya ujumbe in his message ndani ya ujumbe huu brother and sister ndugu dada I don't know you personally. Sikujui kibinafsi. You don't know me personally. Unijui kibinafsi. You are nice people.
people. Watu wazuri. With your black and deep brown eyes. Mkiwa na macho yenu ya udhurungi. I hope that I am nice man with my blue eyes. Na mimi ni mtu mzuri na macho yangu ya blue. But you know these bodies. Lakini unajua hii miili. They have only promise. Ya zina ina ahadi. They will be changed. Ya zini itabadilika. In the twinkling of an eye. Kama tu kumpepesa jicho. But what is with our souls? Lakini kile kilicho na nafsi zetu. As the song. As we can sing this song, oh it is well. Kama unapenda kuimba wimbo ah. It is well with my soul. Ni salama roho. It is well with your soul. Ni salama nafsi ni mwako. Is it well with your soul? Je, ni salama nafsi ni mwako? Ndugu, we appreciate our elders. Tunashukuru wazee wetu. From the past times. Toka wakati uliopita. They were warriors. Walikuwa mashujaa. But that generation. Lakini kizazi kile. Generation of Moses. Kizazi cha Musa. They couldn't reach the promised land. Wasingeweza kufikia nchi ya ahadi. Only Joshua and Caleb. Joshua na Caleb peke yao. And new generation. Na kizazi kipya. They came. Walifika. They entered. Waliingia. The holy land. Nchi takatifu. Brother and sister. Ndugu dada. Vipi na sisi leo? Asipo dhidi ya wandugu waka. Asipo dhidi ya ndugu Joseph Brandon. I love him. Nampenda. His son of the prophet. Yeye ni mtoto wa nabii. And we should pray for him. Na inatupasa kumwombea. We should pray for our old brothers. Inatupasa kuombea wandugu wa kale. We have to go. Lakini inatupasa kuelekea the rapture. Kuelekea unyakuo. Have inatopasa tu discerning na upambanuzi wa roho. Jepo pamoja na inatopasa tutambue kila ahadi for you, kwa ajili yako kwa wakati huu mpaka yeye mpaka atakapokuja na yeye yuko katika utimilifu amejaa vipawa na yuko kwa ajili yako kipawa cha uponyaji kama unahitaji uponyaji lakini yeye anao kipawa cha upambanuzi leo sema amina kama kuna mtu hapo anayetaka wewe ni mwako tufunge macho yetu na tuelamishe vichwa vyetu je kuna mtu hapa ambaye ana shauku deep in the soul. Ndani nafsi mwako. In your heart. Moyoni mwako. Or discerning. Upate upambanuzi. This is the true discerning. Upambanuzi wa kweli. Katika viwanja vya vita. Unapokuwa umezungukwa. Na farasi nguvu za adui. Roho. Zinajaribu kukuvamia. Kudanganya. Joe. Joe, rudi chana. Today, the day before yesterday. Joe, kwa ile ya juzi. Come and we will mix all these messages. Joe, tutachanganya hizi jumbe zote. This message with Pentecostal. Ujumbe huu na ujumbe wa Pentecostal. Na Methodist. And we will have our revival. Na tutakuwa na uamsho wetu. Brother and sister. Lakini ndugu dada. Maybe you feel in your heart. Hakika unasikia moyoni wako. That you want more to see your way towards the rapture. Kama unahitaji kuiona njia yako zaidi kuelekea unyakuo. You can lift your hands. Naweza kainua mkono wako. And we'll pray. Na tutaomba. God bless you. Mungu akubariki. God bless you, brother. Mungu akubariki ndugu, Mungu akubariki dada. Almost every hand. Kila karibia kila mkono. Just lift it up. Umeinuliwa. I lift my hand. Nainua wako. As well because I need him more. Kwa kuwa namhitaji zaidi. I need him more. Namhitaji zaidi na zaidi. I don't want to be deceived. Sitaki kudanganywa. Oh. Heavenly Father, Baba mbinguni, what a privilege. Nimejaliwa jinsi gani leo to be in this congregation. Kuwa katika kusanyiko hili. With your children. Pamoja na watoto wako. Your sons and your daughters. Bwana na binti zako. Lord, you see. Bwana unaona. All of these hands. Mikono yote. Which are
lifted up. And these hands are lifted up before you. Na mikono hii imeinuliwa juu mbele zangu. Not before me. Sio mbele zangu. I could lift up. Ningeweza kuinua mkono wangu. Before you. Mbele zako. Because I need you more. Na kwa nakuhitaji zaidi na zaidi. I need you more. Nakuhitaji zaidi. Today than I need yesterday. Leo kuliko nilivyokuhitaji jana. Lord Jesus. Bwana Yesu. Open my eyes. Fungua macho yangu. I want to see. Nataka kuona. My way to rapture. Njia yangu kuendea unyakuo. Oh, let me stay. Nisaidie kudumu. Let me stay home. Nisaidie kudumu mtakatifu. Bwana Yesu. No way back. Hakuna njia ya kurudi. No way back. Hakuna njia ya kurudi. Bless my brothers and sisters. Bariki ndugu zangu na dada zangu. Everyone here. Bariki kila mmoja. These hands we are lifted up. Mikono hii imeinuliwa. Bless their problems. Bariki Bwana shida zao. Mioyo yao. Oh, bless these families. Bariki familia zao. Bless my brothers here. Bariki ndugu zangu hapa. My pastors. Wachungaji. Preachers. Wahubiri. Lord Jesus. Bwana Yesu. Our desire is. Shauku zetu ni. All the time. Wakati wote. Just to be. Kuwa. In this fresh anointing. Katika upako mpya. Not in this past anointing. Sio upako wa kale. But this fresh anointing. Lakini upako mpya. Anointing for this day. Upako wa siku hii. For this very hour. Kwa saa hii ya siku. This very minute. Kwa dakika hii yenyewe. We can live in. Tunaweza kuishi ndani sita. Sitarudi. Sitarudi. Sitarudi.